Tumeanza siku ya furaha. Nimetoka na machozi kwa sababu nimekumbuka. Nilitembea kwa mguu kucha tauni hii kwa kilomita 33 kuja kuhubiri. Na nilipokuja hapa nilikasikia siku moja wanasema kwamba Rose Muhando hawezi kuja hapa. Lakini kwenye mlima kuomba nikasema hata kuja kwa jina la Yesu. Atakuja kwa jina la Yesu. Wakasema ana kiburi, ana maringo, lakini ukaniambia hapana, ni neema yangu tu. Neema yangu tu inatosha. Wapo watu kwenye mkutano huu walio chinsi nilivyokuwa miaka 6 iliyopita. Na wanatembea kwenye safari hii na nimewapa neno lako kwamba 2020 utafanya kitu. Inawezekana hata walio safiri kutoka mataifa mengine, Burundi na Tanzania, walio hapa na wale walitoka Uganda. Wanafikiri kwamba Mungu hautafanya kitu. Waimbaji wako hapa. Wakoba wengine hata hawajapata nafasi ya kuimba, lakini wanauliza kuna siku tutapandishwa. Mungu naomba neno hili liwe ndani yao kwamba wewe si Mungu wa kususha. Unasusha wenye kiburi, lakini wenye kunyenyekea unawainua. Maisha ya mtu yaanze tena hapa upya kwa jina la Yesu. Maisha ya mtu yaanze. Yule mama mbariki na mtoto. Kwa neno hili, yule ndugu anayeanza biashara. Wengine wameng'ang'ana kwenye town hii, Mungu ukawabariki. Naamini kabisa kwamba hapa kutatokea shuhuda za ajabu. Shuhuda, wapo wachungaji hapa, wanaweza kuhubiri, lakini shetani amewafungia fungia wala maono hawana. Naomba Mungu ukafungue milango ya watu wako. Nasingependa kulia mbele zako zaidi, lakini naomba ukabariki wale watoto wanaokwenda shuleni. Wale mayatima wote tunaosaidia na wale hatuwezi kusaidia. Zamani tulikuwa tunatembea kama mayatima, tuna baba wala mama, lakini tumefanyika wazazi wa watu wengi kwa mkono wako. Naomba mambo haya yakizidi kufanyika sisi utuzushe, lakini Kristo ainuliwe kwa kila familia. Watu wako waliokuja kuimba, kuanzia mama Rebecca Thomas, Douglas Otiso, wote tuliowaalika, watoto wao wa kiroho, mama Rose Muhando, familia zote zilizowakilishwa hapa, sinataka mkono wako. Hata MC wetu aliacha kazi pale Egesa umibirania akakuja. Ni kwa sababu tumetembea naye kwenye safari hii. Anakumbuka. Anakumbuka, niliwaambia wachawi siku moja, kama ninyi ni wanaume, huu mwili tumezika hapa, kuja mtoe. Kuja siku ya kwanza hawakuja, ya pili hawakuja, ya tatu. Na kuanzia leo natangaza kibali fulani na neema fulani juu ya maisha ya mtu. Baba akijaribiwa hata patikana, atakuwa amefichwa kwa Yesu. Atakuwa amefichwa kwa Yesu. Bwana mtakatifu, kesho tutakuwa hapa. Na umenipa neno lako kwamba kesho asubuhi pia tuwe kanisani. Umenipa neno lako nikiwa nimesimama hapa. Na kwenye ombi hili nawaalika hawa watu wote waje kanisani pale ng'ambo asubuhi.